Wanaingia wapi? Jambo la pili, juzi nimeona wengine walikuja hapa wamefanya maziara kama tourist, na walikuwa na tour guide hapa ambao wanatembeza hawa, wanaeleza hawa, hapa ndio Timlicho Ohinga, hapa ndio Muru Bay, hapa ndio Sori, hapa ndio Awendo. Simuliona hawa? Tunakemea hawa, tunasema washinde kwa jina la nani? Yesu. Kwa jina la nani? Yesu. Kuna jina la nani? Yesu. Hawa watu ni watu ambaye wamepora hii kaunti, wamekula hii kaunti, wameshiba. Sasa wameanza kunyamba nyamba, sasa wameanza kunyambia sisi. Mnakubali hawa? Wangapi wanasema washindwe kama shetani hawa? Jambo la mwisho, sisi mtu akikuja hapa kama mgeni tunasema atembee tu, yeye aende aone vile Sony inatengeneza miwa, vile Migori